rudi. Ini dunia, eru bebe gunia. Kuliko lewe chakari, mwisho unajikunia. Buda, unajikunia na ngango tu ya mia. Ai, sinema survivor kuliko ngamia. Nijitatu liza watu. Uliza jeshi yote ya mkulegi yatu. Ni Wayahudi jeshi mbaya moto tatu. Ni Wayahudi tumerudi. Na tumerudi na mtungi meja mudi. Uliza mudi ya uri. Uliza baba uri. Uliza uri Wayahudi ninguri na sistori. Debe zinachuna pande zote ya dimigori. Wacha kwa matatu zinachuna di kwa lori. Wayahudi ngori ja glory. Debe zinachuna pande zote ya dimigori.